GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Mwana soka, ndugu jamaa, rafiki yangu wa karibu ambaye unafuatilia kile ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Leo imekuwa ni siku nzuri sana katika masuala ya kimichezo. Mimi naitwa Chiwaga na furahia uwepo wako kwa kutazama kile ambacho kinakwenda kujiri. Leo tunaangazia michuano ya FIFA Club World Cup, ambapo zile timu kubwa zilizofanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa katika mabara yote, ambapo huko Afrika timu ya Al Ahly ndio timu wakilishi, na leo Al Ahly inacheza na timu ya Al Hilal, ambapo mchezo huu utachezeka majira ya saa 10 kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Tukaona si vibaya wewe pia ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri, na ni moja kati ya mchezo bora zaidi, na sisi tukaona inakufaa wewe kupata kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Unaweza kuwa unatamani kufahamu mchezo huu ni mchezo wa aina gani. Hapa zinakumbana zile timu ambazo kila timu iliyochukua kikombe katika bara lake. Tunazungumzia bara la Ulaya, timu ya Chelsea ndio ilichukua kombe la UEFA Champions League, lakini pia vile vile kwa bara la Afrika huko, katika bara la Afrika huku timu ya Al Ahly ndio ilichukua kombe lile la CAF Champions League kwa mwaka 2021 na 2021. Sasa mchezo wa leo tunaikumbanisha timu ya Al Hilal ambao wanakumbana timu ya Al Ahly, lakini pia vile vile saa moja na dakika 30 za usiku kutakuwa na mchezo mwingine ambapo Chelsea atakumbana na timu ya Palmeiras. Mimi nakukumbusha huu ni muda wako mzuri kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate details, habari na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Yamkini unafahamu nini kinaendelea, basi subscribe hapo chini ili mradi tuwe pamoja na ufahamu mengi zaidi kuhusu masuala ya kisoka. Hii ni GenX Online TV na hapa ni sehemu nzuri zaidi ambapo sisi tunakuwa tunaleta uchambuzi wenye kina na mizani. Bye. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news.